Entonces no hay que potato. Niko chomejo. Zingu ski my Timiza lo nilijipa. Wacha? Eh, form. Njoro, wacha nikushukuru Timiza. Cheki jamaa kuna ofa kwa Njoro manze simu chwani soke chwani kila chwani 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 chwani. Ala. Uko na electric shop. Biashara plan. Uko na Timiza no limit to make it happen. So you too can achieve your limitless potential. Jiwezeshe na Timiza. I will see you as a moral maze. Dial star 848 hash sahi ama download the Timiza app leo kusign up. Jiwezeshe na Timiza.